Hi friends, it's your boy Aaron Beats. Leo nitakwenda kureview plugin inaitwa Scalar. Scalar ni plugin ambayo inamsaidia mtu kugenerate code kulingana na melody aliyokuwa ameipiga yeye mwenyewe. Lakini kabla ya kuiangalia, naomba usubscribe kama hujasubscribe, lakini pia usisahau kujiunga na group langu jipya la WhatsApp. Link iko hapo chini. Kwa hiyo let's go. Muonekano wa Scalar ndio kama huu hapa. Hii ndio inaitwa Scalar, lakini hizi ni key kama za kwenye kinanda. Hapa juu unaweza kupata preset lakini zimegoma kusoma kwangu. Lakini hapa kuna scale za aina mbalimbali unaweza kuchagua. Hapa kuna aina ya labda unataka aina fulani ya nyimbo. Zimeshawekwa kabisa, kwa mfano ukitaka EDM, unaona kodi zake zimeshapendekezwa hapa. Lakini na scale zake unaona zimeshaji highlight hapa, lakini unaweza kumchagua mpaka msanii kwa sababu hizi zimepigwa na wasanii. Unaweza kuchagua msanii aliyezipiga. Unaweza kuchagua mwenyewe ukacreate ya kwako mwenyewe ukaimport kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ni review chache tu kuhusu hii hapa plugin. Lakini kizuri zaidi unaweza ukiipata kodi huko unaweza kaitoa hapa ukaipeleka huko. Hebu tujaribishe kupiga melody moja. Melody hiyo hapo tushaipata. Hebu tuangalie, tu search code kwa kutumia Scalar. Utaingia humu, ukishaingia humu utaenda kwenye start. Ukibonyeza start utaplay code yako. Kwa hiyo utaona imesha detect kwamba key yangu ya kwanza niliyopiga ni D na F, C na E, B flat na F. Kodi zilizojitokeza ni hizi hapa kama unavyoona. Scale hii hapa, major scale ndio iliyokuja. Alafu kwenye minor scale key zake ni hizi hapa. Kwa hiyo ni major scale. Sasa hebu tuangalie tumeipenda hiyo. Tuangalie huku nilianzia na key gani? Nilianzia na D. Kwa hiyo kwa sababu nilianzia na D, nakuja kuichukua E minor kwa sababu hii ni D, iko kwenye D minor scale. Kodi yangu ya kwanza nataka iwe D. Kwa hiyo nitaibeba hii, nitaiweka hapa. Key yangu ya pili niliyoipiga ilikuwa ni C. Hii hapa C4, nakuja kuichukua C. Key yangu ya tatu niliyoipiga ilikuwa ni A sharp au B flat. A sharp au B flat, B flat hii hapa. Kodi yangu ya tatu niliyokuwa nimeipiga hii hapa ilikuwa ni C tena. Kwa hiyo inaichukua C hii hapa. Kwa tayari zimeshakuwa 4 mzugo. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye hii hapa hii. Nitabeba, nitakuja kuiweka hapa na niweka hapa juu. Mpaka hapo naweza nikaicancel hii kwa sababu nishaitumia tayari. Nikija hapa utaona kodi zangu zote nilizozichagua kule zimekuja hapa. Sasa hapo unachoweza kukifanya ni kuzi expand hizi. Okay, expand mpaka hapo. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeziweka kwenye snare, ngoja ni duplicate hii Scalar. Na copy kodi yangu na kuja kuipaste hapa.
Kwa hiyo kingine unachoweza kufanya hapa ni kuanza kuiedit sasa kodi yako. Kwa hapa na hiyo ndio inaitwa Scalar. Hadi hapo nimefika mwisho, mpaka kipindi kingine tena. Thanks for watching. Lakini nakukumbusha, kama ndio mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe.